Mambo vipi? Mimi naitwa Michael Goima, ni mpiga picha. Karibu. Leo nitaenda kuzungumzia kuhusiana na composition upande wa negative space. Composition ni vitu vidogo vidogo vya kisanii tunavyoamua kuweka au kutokuweka katika picha zetu ili kupata picha ambayo iko kibunifu zaidi. Vitu hivi unafikiria pale kabla hujapiga picha yako au pale kabla hujabonyeza kitufe chako cha kupiga picha, kulingana na mazingira ulionayo. Basi tuone tukaone namna gani unaweza kutumia negative space kufanya picha yako iwe kibunifu zaidi. Tuna picha hii hapa. Hii picha nilifanya sauti za busara mwaka 2018 mwanzoni wa mwaka, ilikuwa ni mwezi wa 3. So, kwa hiyo picha hii kwa mfano kwa hapa tunaweza tukaona negative space. Kwanza ninachoweza kusema ni kwamba negative space ni unaweza kuitumia sana, ni vizuri katika kuonesha location. Pia inasaidia ukiwa unafanya kwa mfano hata weddings. Hakikisha kwamba kuna weddings kwa mfano, kwa sababu najua watu wengi sana wanafanya harusi. Hakikisha unakuwa na shot yako moja au kadhaa za kuonesha mazingira sehemu ambayo ipo, sehemu ambayo sherehe hiyo inafanyika. Hiyo ndio inakuwa kama introduction shot ambayo inaonesha shot hiyo. Kwa hiyo inaweza kawa ni shot kubwa kabisa ambayo inaonesha mazingira, au landscape shot ambayo inaonesha mazingira ya hiyo sehemu, ikionyesha negative space kubwa kulingana na subject ambayo iliyo. Lakini pia unaweza kuitumia kwenye portraits zako pia, kuportray tu ukubwa hiyo sehemu, au tu pia kufanya subject wako waweze kupata space ya kupumua. Hem, tuangalie baadhi ya picha ambazo nimepiga. Kwa hapa intention yake sio kwa sana kuonesha location, lakini intention ya hapa ni kuweka breathing space. Yaani kuweka nafasi huyu mtu aweze kupumua zaidi. Na pia wewe kama mtu ambaye unaangalia picha hii, uweze kumwangalia picha hii na kuangalia mazingira ambayo yanazunguka. Na pia lengo langu lingine ilikuwa ni kuinclude hii hapa. Nilikuwa nataka hii nani ya sauti ya busara hapa ionekane, sauti za busara hii hapa. Na hii neno nilikuwa sitaki kulikata. Kwa hiyo nilikuwa nataka nionyeshe hili neno na nimuoneshe huyu hapa akiwa perform, kwamba ana perform sauti za busara. Hapo mimi ndio ilikuwa intention yangu hiyo. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi sana imeachwa huku. Tutashangaa mbona imeacha nafasi nyingi sana, lakini intention yangu ilikuwa ni kuacha space subject yapumue na pia kuonesha mazingira kidogo, au kuonesha kwamba okay, what's going on, ni kwamba sauti za busara. Okay, mtu akaona sauti za busara anajua okay, ni sauti za busara. Hapa hii subject inaonyesha mazingira. Huyu hapa yuko kwenye shambani kwake, ni bwana shamba. Kwa hiyo tunaonyeshaje shamba lake lote vizuri, na yeye mwenyewe akiwa anafanya shughuli zake. Kwa hiyo tunamuonesha yeye akifanya shughuli zake na kuonesha background ya shamba yake yote ikiwa bado iko. Huyu anaonekana kidogo sana, lakini emphasis ni subject ndio. Yaani kitu cha msingi hapa ilikuwa ni kumuonesha huyu kama mkulima. Kwa hiyo tunamuoneshaje kama mkulima? Tunamuonesha yeye na shamba lake. Ndio maana nikaonesha shamba zima hapa kionekana, na yeye akiwa anafanya mambo yake kwenye shamba lake. Kwa hiyo hiyo ndio intention hapa. Ndio maana anaonekana yeye mdogo, alafu tuna negative space kubwa sana. Lakini vitu vyote hivi vinasaidiana kwa sababu yeye kuwepo shambani ndio kuna hadithia au kunaelezea kwamba yeye ndio bwana shamba. Negative space nyingine hapa, hii ni kumwacha tu yapumue na kutoa vurugu zingine, kwa sababu kuchagua tu namna gani ya kufanya. Kwa sababu nimemwacha huyu akae upande huu, kwa sababu nilikuwa upande huu wangu wa kushoto kulikuwa hakuna kitu kizuri sana cha kuweka. Kwa hiyo ni kama ungesubiri nimweke huyu mbele kabisa, afu tuoneshe tu space ya nyuma. Unaona? Kwa hapa ndio ilikuwa intention yangu. Hapa tuna portrait na landscape. Tuna portrait kwamba hii picha ni sehemu gani inapigwa. Mtu akiangalia anajua okay, hili nitakuwa ni shamba la nani. Naonekana ni sehemu kubwa sana imeachwa. Kwa hiyo kwanza hapa pia tunaonyesha ukubwa wa hili shamba. Tunaonyesha ukubwa wa hili shamba, ndio maana tumeonyesha watu wadogo sana, tukaacha negative space kubwa sana, alafu tukaweza kuonesha jinsi gani ukubwa wa hili shamba jinsi ulivyo. Nyingine hii hapa, kuna space imebaki nyingi mbele hapa, lakini tunaonesha negative space
kwa lengo la kwamba tunaacha subject inapumua. Alafu pia inaweza kaonyesha kama sometimes mtu akiwa anaangalia sehemu fulani, ile sehemu anayoangalia unaweza ukaacha kama negative space. Inaonyesha kama vile mystery fulani hivi. Inaonyesha ni kama jamaa anaangalia nini huko kuone kwa mtu ambaye anaangalia picha yako anajiuliza jamaa anakuwa anaangalia nini huko mbele. Lakini sasa wewe ndio umeweka kitu kama ambacho kama umeficha, kwamba maana yake ndio unamwacha mtu ambaye anaangalia picha aulize hilo swali. Hapa pia tunaonyesha negative space kwa kutumia kuonesha mazingira. Kwa negative space mara nyingi sana unaweza kutumia kuonesha mazingira, lakini si kwa kutumia hivyo tu peke yake. Unaweza kutumia kwa namna nyingi, lakini mara nyingi pia unaweza kutumia kwa kuonesha mazingira. Kwa hiyo subject inaonekana iko hapa, lakini kuna nafasi nyingi mbele. Na anaonyesha kwamba ana move upande wa kutoka upande wa kulia kwenda upande huu kwa mbele. Kwa huku mbele tunaweka ni space ya kutosha kumwachia kama yeye atembee kwenda huko. Kwa hiyo kwenye movement pia unaweza kaweka kwa emphasize bado kuna nafasi ya yeye kuweza kutembea kwenda kwenye nani fulani. Hapa bado tunaonyesha location pia, kama kuna waterfalls. Kama unge crop tu yeye mwenyewe hapa hivi, isingeonekana vizuri. Ndio maana ni vizuri kwamba yani upige juu, yeye subject aonekane mdogo, ili kuonesha kwamba okay, hii picha imepigwa kwenye waterfalls. The same applied kwa hapo. Tusingeweza kuona ukubwa wa waterfalls kama tusinge include negative space yote ambayo iko hapa. Hapa tumeonyesha tu mazingira na kutoa na kumwachia tu modo wa sehemu nafasi ya kupumua, na mtu pia kuangalia tu ile image kwa kuanalyze vizuri. Kwa huyu hapa kwa mfano anaangalia upande huu. Mara nyingi napenda picha zangu nikipiga sehemu ambayo mtu anaangalia ndio unaiacha iko empty, haina kitu. Lakini wewe sio lazima iwe hivyo. Kama ulivyoona ile picha ya nyuma ya Sauti za Busara, kuna mwingine ambaye alikuwa upande huu kabisa, afa kama anaangalia upande wa ni wewe tu kucheza nao jinsi gani ambao unaona wewe iko sawa, basi na kufanya ifanye kazi kwa namna ambayo unaona wewe ni sahihi. Yep. Nadhani hapa tumemaliza kwenye upande wa negative space. Hizo ndio picha ambazo tulizonazo, ndizo ambazo nishaweza kupiga, ambazo nimeona niwaonyeshe kwa upande wa negative space. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali subscribe kama wewe ni mgeni. Share na marafiki zako kwa wale ambao ungependa kufahamu vitu kama hivi. Na tafadhali like video yetu. Comment hapo chini pia kama una swali lolote, au kama una suggestion yoyote, au unataka kutoa hi tu, unaweza comment hapo chini. So mbaya. Pia nifuate kwenye social media @michaelgoima, na nitajibu comment yako au swali lako lolote huko. Natumia @michaelgoima Twitter na Instagram. Nifuate huko. Alafu pia usisahau kubonyeza notification bell hapo juu ukiwa una subscribe, ili uweze kupata ujumbe kila mara ninapoposti video mpya. Mimi nadhani niishie hapa. Nawatakia siku njema.